ili shoko mshoba ina shoko inacheza na hii ni spring, hii ni spring imewekwa na bushi za mlango. Hizi bushi za mlango zimetengeneza hapo, alafu bado hizi ni bushi zimewekwa na bushi za mlango. Unakuja hii ni diff, hii ni diff imefungwa na nati. Hizi nati zimetobolewa hapa kwa diff ndio zinashikilia hapo. Alafu unakuja kwa trailer. Hiyo ni trailer, hiyo ni trailer, hiyo ni trailer. Trailer, hebu tokeni. Hiyo trailer, hiyo trailer. Haya, alafu sasa unakuja na hii spring, hizi spring. Spring ndio wakati zinacheza. Ukitaka kucheza unaona zinacheza hivi. You look this. Unaona? Zinacheza hivyo. Hii ni propera. Ni propera.